بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بعد أنكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى أنكم تكيا رحمة أمان تميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفراحة كتنتينا كن يوسيكم تكوفوا كما هونو usiku ambao kwamba tumetakiwa usiku kama hunu tujieke karibu na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumswalia. Wajua kila unapomswalia yeye unajieka karibu na yeye, na kadhalika ukijieka karibu na yeye huna budi uwe karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye aliyotuambia akthiru من الصلاة علي في ليلة الغراء ويوم الجمعة واليوم الأزهر كثيرشني كنسوالي ميمي في ليلة الغراء أسيكو ينكوغارا ويوم الجمعة ليلة الغراء نسيكوه والخميس كبامبوكية الجمعة نديو تكاونا سومو كما هيلي لكم زنغمزي أبو نمتومي صلى الله عليه وآله وسلم يا بندكيزة تليكي كتك أسيكو كما هونو. Kwa sababu kila tukimtaja, kila tukitaja sifa zake, kila tukitaja tukio lake, kila tukitaja maadili yake, kila tukitaja vitendo vyake, kila tukitaja habari zake, itatubidi tumswalie bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla hatujaanza, tumwekeleeni Mwenyezi Mungu kwa kumuomba, kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, kila wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka uhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao waregeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, walioko katika Uislamu Mwenyezi Mungu atupe thabati wala situpe mitihani katika dini wala kwenye akili, na ambao hawako Mwenyezi Mungu aziongoze akili zao na nyoyo zao waingie katika dini kama hili, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, na sisi ikifika wakati wetu wa kutoka katika maisha kama haya kwenda darul haki Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za mola wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, amin amin amin. Tuko katika darasa la ambalo tumelipa unwani umuhimu wa kumjua bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wiki iliyopita tulizungumzia aya ya Mwenyezi Mungu inayomuelezea yeye bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba sisi tumekuelezea wewe habari za mitume waliotangulia, lengo na madhumuni na dhamira, ma nuthabitu bihi fuadaka, ili moyo wako upate tathbiti, utulie. Hakuna kitu ambacho kwamba kwa mwenye akili atakiwa awe akifikiria sana kama Mwenyezi Mungu kumpa tathbiti, utulivu. Leo watu watoa pesa nyingi kwenda kutembea mahala kwa lengo moja tu, wapate peace of mind, watulie. Hata hapa kwetu kuna visiwa vingine hata mitandao hawairuhusu, kusudi usipate sijui habari ya simu, sijui kuna hili kuna hili, au kiingia huko wewe sahau kama uko duniani. Hakuna tena mawasiliano ya kitu chochote, mawasiliano yako ni wewe na starehe zako. Sasa ikiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezewa habari za mitume waliotangulia ili moyo wake utulie, je, sisi Waislamu yastahiki tuwe na kitu ambacho kwamba kitatutuliza moyo wetu kama habari za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na hakuna
njia bora ya kupata utulivu kama kujua habari zake. Maana kuna watu wao wapenda sana kumswalia, jambo zuri, lakini hawana time ya kumsoma. Wanapoitwa kwenye kikao cha kumswalia wako tayari, lakini wanapoitwa kwenye kikao cha kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wao wamjua kila aina, hawana time ya kumsoma Mtume. Na wakipewa wakati wa kumzungumza Mtume, wakwambia dakika tano, robo saa tosha. Lakini kumswalia, wao wataka kumswalia hata mpaka asubuhi. Na pengine Henry kawa ni maneno tu kumswalia. Ukaona hicho kikao cha kumswalia Mtume kimekuwa kikao cha kushambulia wasokuja kwenye kikao kama hicho. Hata sijui ni Mtume gani wamfuatao. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitukanwa, alivundiwa heshima, alitolewa Maka, lakini hakujaliwa kurudisha shambulio. Hakujaliwa kurudisha shambulio. Sasa kiwa wewe wamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kubali mwanzo akutukanao usimtukane, akushambuliao usimshambulie, akutengao usimtenge, mvute umweke karibu. Waswahili hukwambia mtu akijibana kidole haukati ule mkono huukumbatia, au sio? Haukati. Lakini wewe uko kwenye kikao cha Mtume uanze kushambulia watu, juu nyinyi nini, nyinyi kadhaa, nyinyi kadhaa. Wewe kweli hiji hakufai kuita kikao cha Mtume, kiite ni tarabu. Ndio vikao vya kushambuliana na mafumbo, lakini kikao cha Mtume ni kutaja sifa za Mtume, ni kutaja habari za Mtume, ni kutaja sera ya Bwana Mtume, ni kutaja tarehe ya Bwana Mtume, ni kuelezea sifa za Bwana Mtume, ni kuelezea matendo ya Bwana Mtume, ni kuelezea maamrisho ya Bwana Mtume, ni kuelezea makatazo ya Bwana Mtume, ili tupate kujipima. Ni kweli sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume, ni kweli sisi ni wapenzi wa Bwana Mtume, lakini wewe kwenye kikao kushambulia tu, kutoka na maneno machafu, kutoka na maneno mabaya, sijui kina fulani wajipange, na makaburi tumewafukulia, na wewe yako pia amefukuliwa. Wewe ufukulia watu tu, wewe yako pia umefukuliwa. Kikoani yako wazi pale, unisubiri mimi na wewe. Hujui nani atakao kwenda mbele. Haya si mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya hayakuja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya sijui amekuja na nani. Na mkiwekewa vikao vya kusomeshwa Mtume hamuji. Ni kweli mpenda Mtume au mpenda kutukana watu? Ampenda Mtume, hupenda kikao cha kutajwa Bwana Mtume. Hupenda kikao cha kuelezewa sera ya Mtume. Ni hamumpendi Mtume, madai tu. Ampendaye Mtume hupenda kusikia ile habari. Nyimbo watafuta nafasi ya kuwatukana watu, watafuta nafasi ya kuwashambulia watu, na haitakiwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aeleza habari za kuelezewa mitume ni kupata peace of mind. Maana peace of mind ni utulivu, sio kupata hasira. Wewe uko kwenye kikao cha Mtume na una hasira, unataka kumshambulia mtu. Wewe kweli uko kwenye kikao cha kumweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Habari za Bwana Mtume zampa mtu tumanina na furaha. Na ndio kaona kwenye zile swala za Mtume kuna swala yaitwa salatu nazia au salatu nazia au salatu naria. Yasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanfariju bihi al-kurab. Wewe kwa kwenye swala ya Mtume badala kufarijika umezidi kughadhibika. Wewe swala ya Mtume imekufariji? Afarijikao hufurahi au hukasirika? Afarijikao huwa na hasira, huwa na furaha? Kufarijika maana yake kuondokewa na matatizo, kuondokewa na dhiki, kuondokewa na ukali. Wewe kwa kwenye swala ya Mtume mkali, haungekuwa mpirani, ungekuwaje? Subhanallah. Yatakiwa kwa kwenye swala Mtume ndo mpole zaidi, ndo mtaratibu zaidi, ndo wakubali zaidi makombora kila utumiwa, kwa sababu wewe uko kwenye kipumbazi cha kusikia habari za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia sahaba. Kuna sahaba alikiitwa Habib bin Zaid. Habib bin Zaid ni sahaba katika maswahaba wadogo waliotumwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Habib bin Zaid. Alipewa utumwa aina gani? Kupeleka barua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kuwapelekea wafalume tofauti tofauti.
Habib bin Zaid akapewa kazi very hard, kazi ngumu sana ya kumpelekea barua Musailamatul Kadhab. Musailama huyu alikuwa kwa zamani haitwi Musailamatul Kadhab, ana jina lake jingine, lakini kwa kuwa yeye alimtukana mtume, mtume akasema Musailamatul Kadhab, jina likamwambata. Na kwa nini aliitwa Kadhab? Kwa sababu alidai utume. Angalia, wako wengi walizungumza urongo, mtume hakuwapa jina la urongo, lakini huyu kwamba alidai yeye ni mtume, mtume akasema la, huyu ni Musailama, ni al-Kadhab, ni mrongo. Sasa huyu Habib bin Zaid alipewa barua ampelekee mtoto mdogo miskini, miaka 21 22. Akatukua ile barua ya kutoka kwa mtume swalla sallam, na Waarabu walikuwa wana kaida, tumwa hauwawi. Yaani mimi nikikuletea barua, maadamu haitoki kwangu, yatoka kwa mtu yoyote, hufai kunikasirikia mimi, kwa sababu mimi ni tumwa tu. Mimi sijui yaliyomo ndani, wala si mimi niloandika. Wewe kama una hasira zozote, pambana na alotuma barua. Habiba akaichukua ile barua mpaka kwa Musailama. Alipofika Musailama akaisoma, min Muhammad Rasulullah ila Musailama til Kadhab. Bwana huyo ananiambia mimi ni Musailama til Kadhab. Amma ba'du, fa innal ardha lillah yarithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Manake huyu Musailama alimwandikia mtume barua sallallahu alayhi wa sallam, akaandika min Musailama rasulul yamama ila Muhammad rasul tihama. Yatoka kwa Musailama ambao mimi ni mtume wa upande wa huu, kama kusema mtume wa kosti kwenda kwa mtume wa bara, namna hiyo. Mtume akajibu ile barua. Sasa Musailama aliandika, alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mtume na mimi ni mtume, kwa hiyo tugawanyane mkate nusu. Haya mambo ya mkate nusu yako kuanzia zama hizo za kina Musailama. Usishangae leo wakatokea watu kudai mkate nusu. Tili hizi hizi za kina Musailama ziko mpaka leo. Watu walitaka mkate nusu katika utume pia. Amwambia wewe kuwa na mkate nusu na mimi mkate nusu. Mtume swalla sallam akamwambia, la, haya si masala ya siasa kwamba tugawanyane, usi ufalume. Mimi ni mtume, nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna masala ya mkate nusu. Innal ardha lillah, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Yarithuha man yashau min ibadihi, humrithisha, humpa amtakaye, wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni kwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Musailama akakasirika sana, kwa nini anambia mimi Musailama tul Kadhab? Akamwita ule mwenye barua, ndo hapa sikiliza natija mtu akitajiwa mtume huwa vipi. Ni ajabu, hutajiwa mtume na ukapata hasira. Watu wakitajiwa mtume, hata ukawatukana vipi, lakini maadamu hata ukampandisha hasira vipi, maadamu umemtajia kipenzi, ah ya salam, hasiki utungu, hasiki kutukanwa, hasiki hata kupigwa, hasiki hata kukatwa. Akamwauliza sasa Musailama, amuuliza nani? Habib bin Zaid, shika ile jina. Aitwa nani? Habib bin Zaid. Aiwa, ukizaa kijana mwite Habib bin Zaid. Huyu ni sahaba alisacrifice sana. Leo watu kuita majina wafalume, wafalume wenyewe wavundifu wakubwa hakuna kama wao. Badala ya kuzengea majina ya watu waliokuwa katika Uislamu, walisacrifice, walijitolea kila chao kwa ajili ya kuutetea Uislamu. Mwambie haya majina ya zamani au yamepitia wakati. Basi lisopitiwa na wakati ni jina ni nani ule Israeli, alijapitiwa na wakati, mwite mwanao tu kuwa tayari, ukimwita Israeli asijakaja mwenyewe sasa. Amekuja original na hao wasemaje? Wataka kwenda. Hasi wewe. Akamwita Habib bin Zaid, akamwambia atashhadu anni rasulullah, wakubali kwamba mimi ni mtume. Musailama amuuliza Habib bin Zaid. Habib bin Zaid amwambia inna fi udhunayya samamun amma taqulu, mimi katika sikio langu
kuna kiziwi, sisiki unasema nini? Ha? Wewe usiki? Musaida maamulize tena Habib Zaid. Atashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Je, wakubali kwamba Muhammad ni Rasul? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakubali. Ha? Tumsalie mtume. Allahu salla sallama alayhi wa alihi. Wewe mmekuuliza hivi sasa wasema husikii, mbona mmekutajia Muhammad? Ukinitajia hapo raha. Ukinitajia hapo patamu. Ukinitajia hapo ndipo. Ukinitajia hapo naanguka nayo. Asema wewe wajitia kibri, kata shikio. Akakatwa shikio. Ha? Yuakatwa shikio kwa sababu amekubali kwamba yeye huamuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa aweza Habib bin Zaid ajua kwamba kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje, illa man ukuriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Hana makosa, mtu amelazimishwa. Huna makosa ukikubali, lakini la hataki mambo ya kupakana pakana mafuta. Ukweli ukweli, liwalo na liwe. Mimi naam na muamini Muhammad ni Rasulullah. Kata sikio, kata. Mebakia na sikio moja, aulizwa atashhadu anni Rasulullah, wakubali kwamba mimi ni mtume pia wa Mwenyezi Mungu. Amwambia inna fi udhunayya samamun amma taqulu, mimi kwenye sikio langu ni kiziwi kwa unaoyasema, manake mimi hayo siyasikii, sijui wasema nini. Ah, mbona jeuri huyu? Hebu ngoja tumjaribu tena. Atashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wakubali. Huku sikio moja ashakatwa. Wakubali kwamba Muhammad ni Rasulullah. Asema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nakubali kwamba Muhammad ni Rasulullah. Kata sikio la pili. Kateni, asikia raha. Iwakato sikio kwa ajili ya kumkubali nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe umetajwa hiyo, umetajwa tu jambo dogo tayari ushalipuka. Ana kutukana, ana kujibu, mimi sikukubali. Mimi namkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakatwa kiungo kimoja kimoja. Kila akikatwa, akiulizwa kuhusu Musailama asema mimi sisikii. Akiulizwa kuhusu Mtume asema naam, nakubali. Mpaka akafa hali namna hiyo. Hii ndio hali ya mtu akimpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana mmoja alimuota bwana, aliota katika usingizi akapewa salamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kampe fulani salamu, mwambie mbona jana hakuniswalia. Ule bwana alikuwa kila siku akimswalia Mtume, siku hiyo hakumswalia. Akamwambia nenda kamwambie mbona jana hakuniswalia. Ule bwana akaenda akamwambia bwana, jana mimi nimemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam akusalimia na akwambia wewe siku zote wamswalia yeye mara kadhaa kadhaa kadhaa. Jana ukifika hisabu kadhaa hukuendelea nayo, kwa nini? Ule bwana yuwafanya ile ni siri yake, hakuna ajuaye. Akamwambia wasema nini? Ule bwana akaona kama huyu labda hajaniamini mimi. Akamuelezea ile kiswa. Ule bwana akainuka akaenda kule akarudi. Hebu niambie wanambia nini? Huyo haniamini. Ule bwana akamuelezea mara ya tatu. Akainuka akaenda kule wanambia nini? Ule bwana zikampanda. Bwana kama huniamini basi bwana. Akamwambia wallahi nilikuwa nimeweka ahdi, kila ukinitajia nikupe 1000 dinar. 1000 dinari kama mtu sasa mwambia kila ukinitajia milioni, kila ukinitajia milioni, lakini wewe umecho, mimi nasikia raha. Salamu kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini umekatiza wewe. Na ni kweli, kila siku mimi idadi yangu ni kadhaa. Jana nilipofika kwenye idadi kadhaa nikatokewa na shughuli, sikuendelea nayo. Lakini nimeweka ahdi kila ukinitajia milioni, hizi milioni tatu tukua. Umekatiza wewe, lakini ungemaliza utajiri wangu leo kwa salamu tu. Mimi napata salamu tu kwa zatoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine mimi na wewe hatujatamani. Hatujatamani.
na tukitamani wallahi tutaletewa salamu. Hata hilo kubwa zaidi, unajua watu kutoka hapa kwenda Madina kufanya nini? Kila mmoja atasema atakalo, wengine watakwambia kwenda kwenye msikiti. Mimi husema ana wazimu watoka hapa paka Madina kwa ajili ya msikiti, kwa sababu msikiti wa Maka una thawabu zaidi kuliko Madina. Ni kweli si kweli? Msikiti wa Maka una thawabu zaidi kuliko msikiti wa Madina. Kama ni msikiti afadhali uende zako Maka moja kwa moja. Lakini asli kila aenda Madina haimpeki yeye ile safari ila kwa ajili ya shauki ya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallala wewe ushindwa hata na Muhammad bin Salman. Muhammad bin Salman juzi amefanywa interview akasema, kwa nini Waislamu wawe waipenda Saudia? Akasema kwa mambo mawili. Maka na ndio kibla cha Waislamu, na Madina ambako kutio kwa kumezikwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Muhammad bin Salman akushinda wewe eh? Sallala. Angalia jibu alilotoa Muhammad bin Salman. Maka kwa ajili ndio kibla cha Waislamu, na Madina wanakwenda kwa ajili ndiko alipozikwa nani? Hakutaja msikiti kabisa. Ametaja kuzikwa Bwana Mtume, wanamuendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu kutoka hapa kwenda Madina, lakini kuna watu alioko Madina huwajia hapa hapa. Wajua ukimwota mtume ni kwamba mtume amekujia wewe. Raha gani hiyo? Raha gani hiyo? Raha gani hiyo? Wallahi hakuna raha. Hakuna raha. Yaani ile ndoto ya kumwota Bwana Mtume wewe hutaki uinuke. Yaani kuna watu hawalali kwa watamani kulala, hulala kwa sababu wataka kuzungumza na nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anas bin Malik asema huyo alimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa alikuwa na miaka 30. Aliishi baada ya Mtume takriban miaka 70. Asema hata siku moja haikupita, hata usiku mmoja mimi sijamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka 70. Hata usiku mmoja amesema, na lao ningelala nsimuote Mtume usiku mmoja ningejitilia shaka uislamu wangu na imani yangu. Alia hali. Juzi juzi kulionekana mwanamke kwenye Al-Kaaba yualia vibaya sana. Mwanamke mwenyewe kutoka Syria. Akaulizwa yule mwanamke, labda wewe kutoka wapi? Asema mimi kutoka Syria. Labda familia yake yote imelepuliwa. Umekosa familia yako? Akasema la. Umekosa mali yako? La. Una nini? Asema leo ni siku ya tatu sijawahi kumuona Mtume, ndio mimi nalia. Sijui nina dhambi gani nimeifanya. Leo siku ya tatu, kwani wewe kwa? Anasema mimi sijawahi kuanzia mimi ni msichana mpaka leo kulala usiku mmoja nisimuote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo ni tatu ndo nimekuja kwa Mola wangu nalia, sijui nina dhambi gani nimeifanya. Kwa nini mimi simuoni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Subhanallah. Angalia watu hao. Angalia watu alaka yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa maswahaba walikuwa na alaka kubwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakimpenda. Zaid bin Dathna, huyu ndio alomfanya Abu Sufyani akasema maneno, maneno yenyewe mpaka leo kila mmoja yuatolea ushahidi hali ya maswahaba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema Abu Sufyan, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadin kahubbi ashabu Muhammadin Muhammada, sijaona watu wanaompenda mtu mimi sijaona. Na Abu Sufyan kwa wakati huo, chukua yule mtu ambaye kwamba anatembea ulimwengu mzima, anajua situation za ulimwengu. Abu Sufyan ni mtu alikuwa akitembea sana, asema mmetembea sehemu tofauti tofauti, nimekwenda kwa wafalume tofauti tofauti, lakini sijawahi kuona watu wanavompenda mtu kama watu wa Muhammad wanavompenda Muhammad. Inna ashaba Muhammadin law aradu khala aljibali la khala'uha
watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imani zao lao wange lao wakitaka kulitekua jabali, kuliondosha jabali sehemu yake, wataliondosha kwa yale mahaba na imani wanavompenda bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumswalie Mtume, Mwenyezi Mungu aturuzuku mahaba yake. Angalia katika dua ya bwana Mtume alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka hubbak, mimi naomba mahaba yako, wa hubba man yuhibbuk, na kila mapenzi anayekupenda wewe, mimi napenda nipendwe na anayekupenda wewe, wa hubbu kullu amalin yuqarribuni ila hubbik, na kupenda kila amali, kila ibada ambayo itanikurubisha kwenye mapenzi yako ya Allah. Ya salam. Tena akiomba dua hii ndani ya swala, Allahumma inni as'aluka hubbak, mimi nakuomba ya Rabbi, naomba mapenzi yako. Hakuna kitu kama upendwe na Mwenyezi Mungu. Ukishakupendwa na Mwenyezi Mungu wewe khalas. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mungu ata yani Mwenyezi Mungu asema, nyinyi mkiwa hamunisikilizi nitawaleta watu hao Mungu anawapenda. Yaani mwanzo hao watu wamependwa na Mungu, na wao hao watu kisha wayuhibuna, na wao wakampenda Mungu. Yaani Mungu ametangulia kuelezea mimi nawapenda, na wao ili kuataka kinyume. Sisi tumpende Mungu na Mungu atupende? Mungu ametupenda. Lao Mungu hakupendi, hatokujalia wewe umpende yeye. Unapoona kwamba wewe wampenda Mungu, jua alitangulia Mungu kufanya nini? Kukupenda. Unapoona wewe humpendi Mwenyezi Mungu, jua Mwenyezi Mungu hajakupenda, na kumpenda Mwenyezi Mungu ni kuwapenda mambo yake. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kuhusu maswahaba alisemaje, radhiyallahu anhum waradhu anhu. Mungu aliwaridhia, waliporidhiwa na Mungu ndio wao na wao wakamridhia nani? Lau Mungu hakuwaridhia hawangeweza kumridhia Mungu. Ukiona wewe waridhia mambo ya Mungu, jua Mungu alikuridhia yeye mwanzo, ndio akakuafikia na wewe uyaridhie mambo yake. Na sisi tumwambie ya Rabbi, na sisi twakuomba ya Rabbi, Allahumma inna nas'aluka hubbak, ee Mola sisi twakuomba mapenzi yako, wa hubba man yuhibbuk, na twaomba tupendo na kila kupenda wewe, wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbuk, na tupende kila ibada, kila matendo ambayo kwamba yatatukurubisha katika mapenzi yako ya Rabbi. Kwa hiyo tumepata darasa tulilopita dalili ya kwanza ya kuwa umuhimu wa kumjua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunapomjua Mtume tutapata utulivu katika nini? Nyoyo zetu, katika nafsi yetu. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Qur'ani kwamba ukiona watu wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanamkejeli, watu wanamdharau, sababu ya msingi ni moja tu, hawajamjua. Dalili, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, wao hawajamjua mtume wao ndio wakamkanusha. Manake wangemjua wangemkubali. Na mimi niliwahi kutoa story hapa, kisa, si story yani kisa, waqi. Kuna maprofesa wasomesha ndani ya University ya Amerika, walisilimu hawa. Mmoja alipoulizwa kwa nini umesilimu, akasema hubban li Muhammadin, mapenzi juu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umempenda vipi? Asema, nimeisoma Qur'ani na nikasoma hadithi za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ulimwengu wa sasa tuna kompyuta na mambo yanakuwa mix.
una mixi sangine, hili lilisikia wapi, hili lielezewa wapi, hili lilizungumzwa wapi, hili likuwa mwaka gani. Lakini huyu Mtume Muhammad hakuna teknolojia yote na hakuwahi kumixi baina Qur'ani na hadithi. Akasema hii ni hadithi ya Qur'ani. Hebu ngojea mwanzo nikamuulize Mwenyezi Mungu, hii ni hadithi ya Qur'ani? Akaweza Qur'ani akaiweka sehemu yake na hadithi akaziweka sehemu yake na hadithi al-Qudsi akasema la, hizi ni hadithi al-Qudsi. Mtu kwa miaka 23 yapokea wahi na hakuweza kumix. Huyu ni mtu aina gani? Haiwezekani huyu mtu awe na power ila power ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu tukajua. Mwingine na yeye akaulizwa, kwa nini na wewe umesilimu? Asema hubban li Muhammadi, kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aulizwa kwa nini ulimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nimewasoma ma celebrity wote, kila celebrity nimemsoma, lakini naona ana period maalumu, ikifika miaka fulani khalas yasahauliwa, hakuna tena anayemtaja, hana tena wafuasi. Mimi nikupe mfano hapa, kulikuwa kuna wazee labda wakisupport, wakipenda mipira, ukimuuliza wewe unapenda player gani, kwambia Pele. Kweli si kweli? Na walioko zamani watamtaja kabla ya Pele, hatuwajui sisi. Tukisikia tu ujanani mwetu tulisikia Pele, ingawa kwetu Pele maradhi. Lakini kukaja ikapotea, akawa hakuna tena ataja Pele wala majipu, ikawa sasa watatajwa wengine. Na upande wa kuogelea kuna wengine walikitajwa, na upande wa sinema kuna wengine walikitajwa, na upande wa timu kuna wengine walikitajwa. Kuna timu zilikitajwa, kina Newcastle, kina Aston Villa, timu za zamani zilikitamba kwelikweli, mpaka Mombasa hapa ilikuweko, si ndio? Eh? Lakini Mombasa alikuwa hakuna Manchester, hakuna sijui Arsenal. Ikaenda mpaka sasa imekuwa hata hakuna ajuao. Mtu akitaja Aston Villa huwa ni timu ya kawaida tu. Lakini ni timu zamani zake, hapo ni timu ina rekodi kubwa sana. Mpaka Mombasa kulikuwa kuna timu hapa. Lakini ilipita. Kulikuwa na maplayer wakati ono master ikapita. Namna hiyo hiyo kuja Afrika na ukapata ulikuwa na ma celebrity. Katika kila nyanja kuna celebrity, ndio waitwa ma celebrity, ndio sio? Ah? Lakini wana period maalum. Lakini kila nikimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuona kuna mwaka hakuna anayemtaja Mtume. Chembecho walioje kusema kila kuchapo mahaba huzidi. Asema katika kitu cha ajabu, kwa mwaka watu milioni 20 hufunga safari wakaenda Madina na hako hai. Wenda kuitembelea kaburi, hayuko mwenyewe. Lakini tu mahabbatan wa shauka, tena wana spendi pesa nyingi sana wenda kulitembelea kaburi tu. Huyu ni mtu aina gani huyu? Huyu haifai kuwa ni mtu wa kawaida. Akasilimu. Ndugu yangu, kuna mambo ukiwasoma hawa watu ambao kwamba ni wasomi, vipi walimuamini Mtume? Wewe utashangaa, wewe katika Uislamu hujui vitu kama hivi. Wewe wajua kwamba kuna bwana mmoja alisilimu kwa tabati ada Abi Lahab bin Wataba. Hii tabati ada ambao mimi na wewe tuisoma siku zote, lakini hatujawahi kukaa tukafikiria. Huyu bwana alikaa akaikoti ni sura tabati ada, akaifuata. Iliteremka mwaka gani? Mwaka wa tatu au mwaka wa nne? Abu Lahab alikufa mwaka gani? Alikufa mwaka wa 11 kuanzia Mtume atumilizwe. Tofauti ni miaka mingapi hiyo? Kuanzia teremke ya tabati ya Abi Lahab mpaka kufa Abi Lahab. Ha? Iliteremka tabati ya mwaka wa pili. Abu Lahab kufa ni mwaka wa kwanza kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miaka 10 baada ya kuteremka tabati ya Abi Lahab.
Kweli Abi Lahabi ilikuwa aweza kusema jamanini, Muhammad asema mimi na mke wangu tutaingia wapi? Muko nyinyi? Muhammad asema tena, anavodai Muhammad kwamba haya maneno yatoka kwa nani? Kwamba mimi na mke wangu tutaingia wapi? Motoni. Sayasla naran mina silimu. Asilimio hungia tena motoni? Anaisilimu hungia tena motoni? Kwa nini Abu Lahabi asiweze kusilimu? Within 10 years kuanzia aya iteremke mpaka afe. Akasema haiwezekani mtu wa kawaida tu ampe mtu challenge, amwambia wewe hu, manake maana ya hii sura nini? Wewe Abu Lahabi hutosilimu maisha yako, na maana kuwa hutosilimu, Mungu ashahukumu wewe wa kuingia wapi? Motoni. Hakuna weza kusema maneno kama haya, na ndio hatari ya kumhukumu mtu. Utaingia katika wewe tataalla ala Allah, waingilia mipaka ya Mwenyezi Mungu, haifai. Kazi ya kuhukumu wa kuingia motoni na kuingia peponi ni kazi ya nani? Sisi ni kutarajia, tutatarajia inshallah. Na si makosa kutarajia huyo ataingia peponi, lakini kumtia motoni yatakiwa uhakika. Je, unao hakika? Are you sure? Umepata confirmation gani ya kuwa huyo ataingia motoni? Ule wa motoni ule alikwambia nani? Hakuna katika maswahaba kabla hajawa maswahaba akiishi wa motoni motoni kama Ikrima. Hakuna katika maswahaba walikiishi maisha ya kimotoni motoni kama nani? Ikrima. Ikrima aliamua haswa kwenda Madina, mimi nendao kumaliza nani? Muhammad, yani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume alipoingia Maka akaiftahi, alisema mimi namtaka Ikrima dead or life, wanted, akaitoa. Mwisho akasema hata mkimpata ameishika Alkaba. Unajua ile ishma ya Alkaba, hata kama una madhambi gani, ukisha kuishika Alkaba hufai kufanywa jambo lolote kwa ile heshima ya Alkaba. Lakini kwamba mtume ana power kushinda Alkaba, akasema mkampata ameshika Alkaba, maliza yeye. Lakini Ikrima alisilimu. Angalia Ikrima aliposilimu, watu wote wanajua Firauni hadhihi al-umma ni nani? Firauni wa umma hunu ni nani? Abu Jahli. Mtume SAW alisema Firauni wangu ni mbaya kushinda Firauni wa Musa, kwa sababu Firauni wa Musa alipoona kisu kimefika wapi? Kwenye shingo, alisema nimeamini, nimemwamini Mungu. Lakini Firauni wangu ye hutindwa, umwambia mtindae, halo, ukimaliza chukua hichi kitwa kampelekee Muhammad, mwambie mimi na yeye paka, mimi nampinga yeye paka huko paka akhira, tutapambana mimi na yeye uadui tu, hakuna kurudi nyuma. Salala fadhali Firauni wa Musa angali rudi nyuma, huyu paka hufa yeye bado amestick pale pale. Lakini angalia namna gani, kwa mtazamo tulikuwa tukiujua sisi kwamba Ikrima naye atakuwa kama babake. La, Ikrima aliposilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa habari watu wa Madina, yaqdumu alaikum Ikrima, Ikrima atakuja kutoka Maka, fala tasubu aba, msimtukane tena Abu Jahali kwa heshima ya nani? Mtoto wake. Si maana Abu Jahali mva peponi, lakini aheshimiwe kwa kuheshimiwa huyo Ikrima. Ya salam, kuna zaidi ya hapo? Je, hivi sasa kuna Muislamu waweza ukamhukumu kwamba huyu lao angekuweko mtume angesema dead or life? Hakuna. Ikiwa Ikrima mtume alitoa na nasi akipatikana auawe na alisilimu, kwa nini umhukumu mwingine? Sasa ukisoma tarehe, ukasoma hii Qur'ani, utaona namna gani watu waliweza wakasilimu kwa aya ambayo kwamba wewe siku zote waiona ya kawaida tu, lakini kumbe ina miujiza mikubwa sana ndani yake. Miujiza mikubwa sana. Na wale waliokuwa kazi yao ni kukaa wakitaka kuisoma Qur'ani ili kwa malengo waipu
waifanyie radi, waikosowe Qur'ani. Ndani ya Qur'ani hupata maelezo yakawachanganya. Bwana mmoja, huyu alikuwa kwa Amerika naye pia, ni mwalimu wa mathematics. Huyu mwanzo alikuwa si Muislamu, na alikuwa abkari, yani yuko genius, yani akili yake iko very sharp. Saa ingine huwa kuna wanafunzi hata humshinda ule mwalimu, yani wewe umekuja ukaandika hisabu, yule mwanafunzi akakwambia, mwalimu hiyo lakini si wewe. Mwalimu ashangaa, umefanya vipi? Akamwambia, hii ukiweka hapa na hii ukiweka hapa, yani mpaka wale walimu walikisaidiwa na ule mwanafunzi katika baadhi ya kutunga mitihani ya hisabu, sura alivyokuwa genius. Huyu bwana ile akili kuwa kali sana, ilimbidi awe ni mulhid baadaye. Ilhadi ni kukataa, hakuna Mungu, hakuna dini, wanaitwaje? Athis, sio? Athisima. Na mtu mmoja? Atheist. Ehe. Sasa huyu akawa, baada ya kumaliza kusoma, akachukuliwa akawa ni mwalimu katika moja ya university pale Amerika, yosomesha hisabu. Kukawa kuna mwanafunzi mmoja anasoma haelewi hisabu, na kuna bwana ni rafiki yake huyo, akampigia simu, bwana kuna mtoto wa kike nataka umsaidie. Kweli huyo bwana akamkubali, akawa yuwaka naye privacy. Kwa bahati yule msichana ni msichana Mwenyezi Mungu alimjalia, ameshika dini ya Kiislamu sawa sawa, mutahajiba, mutahashima. Siku za joto, yahi uzunguni kukiwa kuna joto, huwa wale wazungu wa kama kuku matambara. Umeona kuku matambara? Maanake kuna kuku ukimwona na mabele yake sawa sawa. Kuku matambara ni ule amenyonyoka nyonyoka mabele, maanake kuonekana mwili kwingi kuliko zimstirio. Yaani yale manyoa huwa ni kidogo, mingi yamenyonyoka nyonyoka. Yaani wazungu huvaa nguo, pengine mtu akavaa kisuruale kina mstari tu, kwa kupenda kutembea tupu, kwa lile joto lilokuwa lingi. Lakini huyu joto lote na magloves na masoksi na maninja. Na akamuona kwamba huyu msichana hana time ya kukaa kutizama wanaume, na ukikaa na yeye hata hakushughulikii wewe, atakusikiliza. Yule akasema, huyu bila shaka joto hili, wenzake wanavyotembea tupu, bila shaka ana dini ameishika, dini yenyewe iko very strong. Akataka kujua, wewe una dini gani? Akamwambia, mimi ni Muislamu. Siku hiyo akamwona na Qur'ani, akamuuliza, akamwona akifungua ile Qur'ani kuisoma, hapeleki jito huku wala huku wala. Akamwambia, mbona wewe, watu mimi naona wakisoma vitabu wanashughulika mara huku mara, hata hapa darasani utaona zingine mtu ameshika mswafu bado anataka na umbea kujua ameingia nani, ametoka nani. Wewe ushishe Qur'ani, si uangalie Qur'ani tu. Poleni. Wapo walfadhlu ma shahidat bihi al-adau, ikiwa wenyewe wamekubali basi kweli. Akamuuliza, hichi kitabu ni kitabu gani? Akamwambia, hili ni Qur'ani. Akamwelezea, akamwambia, waweza kunipa na mimi? Akamwambia, atakuletea yako. Akamletea translation. Ule bwana akasema, he, hapa mimi nitaipata hii Qur'ani kuikosoa. Ni mtu nakwambia, yani ni mtu hadhik, hodari sana, yani genius. Akafika katika kusoma mpaka akafika katika aya ya kuelezea Firauni kuangamizwa, na baada ya kuangamizwa akasema, faliyoma nunajika bibadanika litakuna ayatan liman. Akasema, hapa Qur'ani imechemsha. Firauni imekufa ni yeye, aukolewe wapi tena? Hii hapa Qur'ani story tu. Sasa akawa ana mwalimu mwenzake, yuko yeye, huyu yuko Francisco, yule yuko Amerika, mwalimu mwenzake yuko Faransa.
akampigia simu, bwana, leo nimepata usiojua jamaa ukipata umbea ukwambiaje, leo nimepata wasemaje, sitosema wewe ni mbea, nipe tu ile maneno yatumikayo. Huambiana hiyo wale watu, leo kuna mpya mmeipata, leo kuna link latest, leo wanawake utumia, leo kuna ubuyu mpya nikurushie na wewe. Mwambia he, umepata zip, sema bwana Qurani bwana, enda kuzungumza maneno haingiriki hata akilini. Maneno gani? Akamwambia kuna aya inasema kadhaa, falioma nunajika biba, yaelezea Firauni ati kuokolewa. Yule bwana akamwambia naam, ni kweli, na mimi kabla ya miaka mitatu niliitwa katika kushiriki namna ya kumtia madawa Firauni, na mimi huyu ni mwalimu wa mambo ya mathematics, ule aliyoko Faransa yeye amesomea mambo ya chemical, sijui aitwa nani, mtu aliyosomea mambo ya chemical haya. Sasa amesomea namna ya kutengeza dawa ili mwili wa mwanadamu usiweze kuharibika, akaitwa ani kwenda Egypt ili kumtia madawa huyo Firauni. Sema ni kweli? Ha? Ni kweli? Kweli bwana. Na huyo muamini yule mwenzake akasilimu kwa aya Firaun. Aya mzungumzia Firaun. Aya haielezei Mungu ni mkubwa wala Mungu ni kadhaa wala, aya zungumzia Firaun. Oh Firaun. Yaani Firaun alimpinga Mungu, lakini aya yake yasilimisha watu kumwamini Mungu. Subhan. Jamani ni Mungu, Mungu ni Mungu. Badala kuna aya zinazomzungumzia Mungu kama kulu Allahu ahad. Kuna aya kama mwisho wa suratul Hashr, law anzalna hadha alquran ala jabalin la raita wa khasham tasaddian min ghashati llah, mpaka kisha huwallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus zalamul mu'min. Mungu akwambia wewe hutosilimu kupitia hizi aya. Aya itakao kufanya wewe usilimu ni ile aya ambayo kwamba yamzungumzia mtu hamu yake, kazi yake, bidii yake ni kudaieni Mungu. Subhana. Yaani Mungu akitaka kukusilimisha wewe hukuletea jambo la kijinga jinga, yaani jambo ambalo kwamba kiakili halikubaliani. Yaani wewe unataka usilimu kwa kumsoma mtume, si ndio? Kwa kumsoma yeye Mwenyezi Mungu utukufu wake na ukubwa wake na nguvu yake, uone namna gani aliangamiza watu, namna gani. Huyu aliyompinga Mungu ndio aya yake itakuonesha wewe umwamini Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna raha kama mtu atoke na bakora huko aje kukupiga wewe, umpo kwenye ile bakora umtandike. watamu. Yaani ile ile bakora anakuja nayo ndio anaotiwa adhabu nayo. Subhanallah. Ndugu zangu, tusomeni sana Uislamu na tuishike sana Qur'ani na tuitamali sana. Sasa Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani ili kuwazungumzia watu, amlam yaarifu rasulahum, hawa hawakumjua, bal lam yaarifu, hawajamjua mtume wao, fahum lahu munkirun, ndio wakamkataa, ndio wakampinga, ndio wakamkanusha. Umuonaye yoyote hamkubali mtume, hajamsoma, lakini akimsoma hatompinga. Hii ni aya yatuonesha kwamba jamani, niye msomeni nani? Mtume. Ndugu zangu, Uislamu ni jumla ya ibara mbili tu. Mtu mpaka awe Muislamu lazima awe azungumze jumla mbili tu, ashhadu an la ilaha illallah, na jumla ya pili bas ashhadu anna muhammadan. Lakini poleni, kuna watu wengi, akija mtu nataka kusilimu, ngoja kupeleke kwa shekhe. Kwa nini umpeleke kwa shekhe? Kwa nini hujui Uislamu nini? Nga mtu ana masala ataka kuuliza, dua za kutawadha kwa mfano, yani dua za kuingia msikitini, tafsiri ya Qur'ani, sawa, umpeleke kwa shekhe. Lakini mtu ataka kusilimishwa pia, wewe huisi namna kumsilimisha mtu? Ina maana wewe mwenyewe hujijui kama ni Muislamu? Kwani wewe mtu akikuuliza wewe Muislamu, kwa sababu gani utamjibu? Hapa tukifanya interview tustiriane,
Lakini ni swala zito hili. Wengine mendo wameanza kuinamisha kitwa tini hata kiatani ukuniona. Yani mtu akakuuliza, kwa nini wewe ni Muislamu? Umejuaje kwamba wewe ni Muislamu? Utashindwa jibu. Kweli urongo? Ha? Tustiriane. Sasa mimi nakupa jibu. Mtu akikuuliza kwa nini wewe ni Muislamu? Mwambie mimi ni Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nakubali kwamba ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan. Hilo ndilo lilokufanya wewe ukabaki wewe ni Muislamu. Kwa hiyo leo ujua, ulao ukapambana na interview barabarani. Wewe ni Muislamu eh? Kwa nini? Umejuaje kwa wewe ni Muislamu? Mwambie nimejua kwa sababu mimi nakubali kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Sasa Uislamu ni jumla mbili. Nusu ya kwanza ni kumkubali Mwenyezi Mungu, nusu ya pili ni kumkubali nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli si kweli? Sasa ikiwa nusu ya kwanza ni kumkubali Mwenyezi Mungu, ni lazima tumsome Mungu. Nusu ya pili ni kumkubali nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tumsome nani? Wewe mkubali mtu na humjui? Kwa nini mkubali na wewe humjui? Ndipo pale utakapokuja kutiwa shaka, utakubali ungesha. Unajua mkweli, unajua? Maneno yake ni sawa sawa. Kwa sababu gani? Humjui. Humjui, lakini mtu aweza kutia shaka kwa kitu kijuacho? Utakwambia bwana wewe, bwana Ahmad, Isa yako mbovu. Wewe ijua ni nzima, utakubali? Lakini wewe huijui, hujaivaa, hujaitumia, saa yako mbovu. Unajua kweli? Ilikuwa sijui mimi. Kwamba ulikuwa huijui. Hakuna kitu kibaya kama ujinga. Na hakuna kitu kizuri kama yakini. Hubabaishwi. Na ndio ukaona Sayyidina Abu Bakar alikisema, lau kushifa al-ghita'u mazdatu yaqina. Sayyidina Ali akasema hayo hayo, lau kushifa al-ghita'u, yani lau mbingu zikafunguka, nikaona pepo ile, nikaona moto ule, imani yangu ile ile. Kwa sababu khalas, mimi alionielezea mtume nimeamini, sihitaji kuona tena. Ndipo pale ukaona wewe wasema ashhadu, mimi nashuhudia. Wajua kushuhudia kitu kwamba wewe umefanya nini? Umekiona. Kwa sababu kila anachokielezea Mwenyezi Mungu mimi nakikubali kama mmekiona. Kila anachokielezea mtume mimi nimekikubali kama mmefanya nini? Nimekiona. Kwa nini siekwe akbalu? Mimi namkubali Mwenyezi Mungu. Sikukubali, mimi nashuhudia. Kushuhudia ni kwamba mimi niko kwenye tukio. Wewe waweza kushuhudia jambo huko? Sasa hivi pale nje kutokee tukio, watu watiane makonde, utakuwa shahidi wewe? La. Kwa sababu gani? Hukuweko. Lakini hapa katokea lolote, akaja mtu hapa akanitukana au akanifanya lolote, utasema mimi nilikuweko? Mimi shahidi. Kwa sababu gani? Ulikuweko. Ndipo tukaekewa ashhadu, si bahati nasibu ile, kwamba mimi huku kukubali nakubali kama ni kitu mmefanya nini, na nakubali upande wa mtume kama nimefanya nini, nimeona. Na ujue hivi vitu viwili, shahada tu la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, juz'un la yatajazza, ni vitu huwezi kuviweka kando ukasema hichi huku hichi. Kikiweko hiki lazima kiweko hichi. Ukikubali hichi lazima ukikubali na hichi. Ukikataa hichi ushakikataa hichi. Ukikataa hichi ushakikataa hichi. Si moja na mbili, ni vitu viwili lakini vimekuwa, ni vitu viwili lakini vimekuwa kimoja. Ukikikataa chochote umekikataa kingine. Kadhalika Qur'ani ikaja ikatutaka sisi tukae tumfikirie huyu mtume. Na huwezi kukifikiria kitu ila baada ya wewe waweza kufikiria usiokijua. Mathalan mimi nikwambie bwana, hebu kaa mfikirie Unju bin Unuk. Utaweza? So, huyo Unju bin Unuk nani? Sisi wakati tulipokuwa vijana ulikuwa ukitishwa kwambia, umeona hiyo barabara kuna banga banga. Khalid, wamjua banga banga? Wamjua banga banga? Wala hujawahi kumsikia? Kule kwetu Amu ukitaka kutishwa kitu ambe wewe usitoke, kuna banga banga. Yaani banga banga ni kitu kimesawirishwa tu.
hakuna banga banga, sindio bwana maji? Hakuna banga banga, hakuna bangu bangu. Lakini ni kitu kimesawirishwa, kitu kibaya kikapewa jina banga banga. Lakini kila mtu katika sura yake yosawirisha banga banga ni kitu kibaya. Hata nakumbuka kuna kijana alikuwa anasafiri naye, wakati ilikuwa barabara ya Kanagoni hatari sana, mashifta kwelikweli, wakapanda mapolisi wamejivalia na wamejichora chora marangi meusi. Ule kijana akanambia mimi, ami banga banga yule. Manake siku zote wambia banga banga kitu cha kutisha tisha. Sasa ameona wale polisi namna walivyovalia na wamejichora chora, anambia ami banga banga yuwaja. Kamwambia wale sio banga banga, lakini wastahiki na wao waitwe banga banga. Sasa mtu akikwambia au kule hapo ulikuwa ukiambiwa wewe usende kule Makokoni kuna ngoloko. Wao tukisawirishiwa ngoloko ni kiumbe mrefu. Yaani bahari hata ikawa wapi yeye humfikia nusu ya miguu. Sasa mtu kitu kiwa ukijui wewe huwezi kufanya nini? Huwezi kufikiria ambacho manake mimi nikakwambia bwana kuna mwanamume amezaa, ambeba mimba akazaa. Utashindwa ufikirie vipi mwanamume alitiwa mimba vipi? Yaani mwanamume gani jagina alomtia mwanamume mimba? Bwana we sema utamfanya Mugabe afufuke. Yaani kitu huwezi kukifikiria mpaka kile kitu mwanzo uweze kufanya nini? Kukijua. Sisi kule kwetu kuna matunda huitwa matonga. Matonga hapa kwenu Mombasa kuna vitu viwili. Vitoria na mabungo. Zote zidogo. Tonga wa dude la kisawa sawa. Sasa mimi nikikwambia bwana hebu fikiria utamua matonga, huwezi. Lakini nikwambia matonga ni sawa sawa na Vitoria, tofauti vile vidogo. Matonga manake tonga ushinda nazi wakubwa, utaweza sasa kufikiria. Kama watu wa kwetu baadhi yao umwambie mtu kwamba nataka solola, sisi solola kwetu ni ile nyama ngamia ndogo ndogo, wabarawa huita nini? Odhka. Na wasomali huita nini? Nyiri nyiri. Nyiri nyiri, sindio? Odhka au nyiri nyiri? Odhka. Na nyiri nyiri? Ni hiyo hiyo pia. Ni hiyo hiyo. Wafi riwaya. Katika riwaya nyingine imepokewa nyiri nyiri. Riwaya nyingine, odhka. Sasa asojua hichi kitu kumwambia, ah bwana leo nimealikwa mahala nimepiga odhka. Odhka nini? Nyama ndogo ndogo ya ngamia. Yeye ataona ni nyama imekatwa ndogo ndogo tu, lakini hajui kwamba ile odhka ni nyama maalumu ina upishi maalumu ambayo yaweza kuketi hata miezi mitatu isiharibike. Unaona? Sasa kusawirisha kitu, kukifikiria kitu, yani kukifikiria, huwezi kufikiria ila uwe kile kitu wafanya nini? Wakijua. Ehe. Baada ya maelezo haya Mwenyezi Mungu ataka tumfikirie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutamfikiriaje na sisi hatumjui? Sasa alipotuamrisha sisi tumfikirie, ndani yake, ndani ya haya maamrisho maana yake msomeni ili mufanye nini? Mufikirie. Wajua sengine mimi nataka kukulazimisha kitu fulani, lakini waambiwa kuna kitu chaitwa direct na in. Sasa ingine mimi naweza kukuamrisha kitu si direct, ni indirect. Ninapokuambia bwana leo kuna uwalishi, lakini bwana wale wenye uwalishi wasema watu wavae kanzu. Sasa mimi sijakwambia wewe lazima uvae, lakini nimekuambia hakuruhusiwi mtu kuja ila na. Kwa hiyo nimekuamrisha indirect kwamba ukija harusini uje na nini? Lakini sijakwambia vaa kanzu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika Qur'ani katika surati 7 aya ya 46 atuambiaje? Qul innama, sema ya Muhammad. We mwenyewe mtume sema, a'idhukum biwahida, mimi nawaedhea nyinyi kwa jambo moja tu.
Mimi nawapa nyinyi mawaidha kwa jambo moja. Jambo gani? Antakumu lillahi. Hebu kuwa ni wa kweli, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na msimamo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ima mathna, ima wewe na mwenzako, ambie bwana njoo, hebu tukae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kukaa kwenyewe lengo na madhumuni nini? Tumekaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hatuna lengo lingine lolote, hatutaki kuzungumza biashara, hatutaki kuzungumzia maendeleo, hatutaki kuzungumzia siasa, hatutaki kuzungumzia, hatuna lolote. Tumekaa lengo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ima wawili wawili, wafurada, au kila mtu akae kipeke yake. Lakini baada ya kukaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, thumma tatafakkaru, kisha hebu kila mmoja afikirie. Utakapofikiria, kufikiria nini? Maabi sahibukum min jinna, kwamba huyu sahiba yenu mtume si mwandazimu. Sasa utajuaje kwamba hana wazimu? Baada ya kumsoma. Mi nije tu nikwambie bwana fulani leo na wazimu, hana wazimu, hata simjui. Utaweza kutoa hukumu? Mtu ndio mwanzo kumuona, uulizwe ana wazimu hana wazimu yule, nitajuaje mimi? Lakini utaweza kutoa jibu kwamba ana wazimu au hana wazimu, mwambie mwembe kuku yote yamjua huyo hana akili, mwembe tayari yote huyo yamjua hana akili, yamjua. Lakini asojulikana, mtu ndio mwanzo amepita tu shibu, atoka huko toka meoni, enda huko toka meoni. Nikuulize, mwamjua huyu? Hatumjui. Utawauliza tena swala? Lazima mwanzo waseme twamjua. Akisema twamjua, vipi huyu jamaa? Huyu akili zake wayu wayu. Wajua maana wayu wayu? Akili zake Kimombasa usema hiye, akili zake ndio Kimombasa? Bebe ya Kimombasa hukuma kwa kuchenga. Hali unasemaje Kimombasa? Maruerue. Haya, akili zake maruerue. Sisi kule tupeni riwaya ya tatu. Taira ngi Tanzania. Sisi kwetu nana akili zake wayu wayu. Yaani hazimo hazimo, hamna hamna. Kibarawa? Akili ule natoa sauti ndogo. Mimi napenda kukijua kibarawa. Hana sauti, amechukua koo. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, tuketi kila mmoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lengo na madhumuni tumfikirie nani? Si umsoma nani hapa? Tumfikirie mtume. Je, tunaweza kukifikiria kitu tusiokijua? Kwa maana ona indirect hiyo. Maana yake msomeni mpate kumfikiria. Ukimsoma utajua kwamba walimsingizia tu ana wazimu, lakini yeye mwenyewe hana wazimu. Na hii aya yatuonesha kwamba ikiwa wewe ni mfuasi wa mtume, ukitukanwa, mtume ametukanwa kwamba ana wazimu, lakini amejibu yeye, angalia anayemjibia nani? Allah, ma bi sahibukum min jinna. Ile aya nyingine nasemaje? Wa ma sahibukum bi majunun. Huyo mtu wenu hana wazimu. Mtume akusema jamani, mimi sina wazimu. Na hili ndio kila wafuasi wa mtume ukiwasoma utaona wametukanwa sana. Imam Shafi umetukanwa, Imam Malik umetukanwa, Imam Ahmad bin Hanbal umetukanwa, Imam Abu Hanifa, lakini hakuna aliyowahi akajibu. Kwa sababu ukimfuata mtume hutakiwi ujibu. Mwate Mungu atatawalia wewe kufanya nini? Wewe unapoambiwa jambo lolote, neno lako kubwa linasema wa ufawidhu amri ila Allah. Mimi mwatea Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yasmauna alqaula fayattabiuna ahsana. Tamani siishe wakati usiishe kwa utamu wa kumzungumza mtu.